hata hakuwa naona. Kwa sababu wakati ambapo Yesu wakati malaika walikuja kwa nyumba ya Abraham, aliambiwa atazaa mtoto. Yeye mwenyewe akajichekelea. Kwa sababu aliona yeye ni mzee. Aliona ni kama maisha yake imeisha. Lakini Mungu mpaka aseme imeisha. Sio sisi tuseme imeisha. Amen. Kwa hiyo baraka zako ziko. Mungu ni Mungu wa baraka na anakupenda sana. Na ndio maana amekuweka vile ulivyo. Atamia pega jeto kabisa. Shoshona sasa unampenda Yesu kabisa. Amen. Na unampenda Yesu. Mimi nampenda sana. Amen. Kwa sababu wasichana wengine wadogo kama sisi wanafikiria maisha ni kuwa na wanaume. Na si ati lazima nikuje mahali kama hapa. Kwa sababu ile maisha nilikuwa nayo singeweza kuja mahali kama hapa. Kwa sababu naona ni kama mimi ni mtu wa class. Unaona? Lakini kwa Mungu hakuna class. Mungu ndio mwenye class. Yeye anapandisha anashukisha. Anaweza nipandisha leo na kesho anishushe. Na akupandisha wewe ambaye nilikuwa naona wewe una class. Mungu ni nani? Chapa tano mami, uko salama? Nimefurahi sana kukuona. So nimekuja hapa tu niwa encourage. Niwaambie. Biblia inasema amelaaniwa aekae tumaini kwa mwanadamu. Lakini yeyote ambaye aekae tumaini lake kwa Mungu ba amebarikiwa. Yeye ni kama mlima Zayuni ambao hautingisiki. Haijalishi dhoruba ikija namna gani, bali ambaye amesimama na jina lake Yesu Kristo atasimama milele. Bwana asifiwe sana. Kama unaweza simama kwa miguu yako, simama tu kidogo tuweze kuomba pamoja. Mungu ni mwaminifu sana. Na hakika ametuweka. Saa zingine unaweza fikiria maisha imekuwa ngumu kwako. Ukona ni kama iko na raha kwa wengine. Watu kuna mashida mingi sana dunia saa hizi. Sio kwa sababu mtu anaendesha gari unafikiria yako salama. Wengine hizo magari ni za mkopo. Wengine hizo magari zao wameiba. Wengine sio wametoa hizo magari wapi. Wengine hawajalala usiku. Ni stress kwa manyumba. Lakini angalia sisi kwa neema. Mungu ametuweka hai. Kutoka Januari, pengine magonjwa ilikuwa ikumalize. Pengine ulifikiria hautafikisha Disemba. Lakini imagine leo ni tarehe 3 ya Disemba. Mungu si mwaminifu, ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu kabisa. Mimi mimbo ikianza siko nafikiria nafika Disemba. Mambo ilikuwa mingi sana. Sana. Lakini pole pole nashtukia Januari imeisha. February imeisha. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Na najua 2020 tutaingia tena kwa utukufu wa jina lake Bwana. Na tutashangilia Yesu tena. Na nitamwambia hakika wewe ni mwaminifu. Kama unachapia Yesu makofi, chapia kabisa. Haleluya. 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 Amen. Sina machaka tu muomba Bwana wetu. Baba tunasema asante. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu Bwana. Asante kwa wakati ambapo hatukuoni kwa maisha yetu. Kwa kile kitu ambacho tulitamani kuona Bwana, wewe umekuwa unaonekana kwa maisha yetu. Ni asante kwa wakati ambapo imani yetu ilikuwa inataka kuenda, Bwana umekuwa mwaminifu Bwana. Asante mfalme wa ajabu. Asante kwa kunipatia nafasi ya kuja mahali hapa siku ya leo mfalme, niweze kuzungumza na watu wako mfalme. Maana Biblia inasema kwamba ulituumba kwa mfano wako Mungu wetu. Sisi wote ambao tumekaa hapa kwa hii room Bwana, sisi ni watoto wako Bwana. Hakuna ambaye unapendelea zaidi ya mwingine Mungu wangu. Wewe ambaye unanyeshesha mvua kwa ambao wameokoka na kwa wachawi, bado unanyesha mvua. Wewe ni wa ajabu Mungu wangu. Tuko hapa Bwana sikulilia. Sikulia tunalia Mungu wangu. Tuko hapa kukuinua Bwana na kusema kwamba wewe wastahili. Wastahili Mungu wetu. Umetukuka Bwana. Wewe si Mungu kwa sababu unaponya. Wewe si Mungu kwa sababu unabariki. Wewe si Mungu kwa sababu utatuokoa. Wewe si Mungu kwa sababu yale unatenda. Wewe ni Mungu tu kwa sababu wewe ni Mungu. Wengi wangetamani kuona siku ya leo lakini wako mochari. Wengine wangetamani kuona siku ya leo lakini hawapumui, wako mahospitalini, wamewekwa ma oxygen. Lakini sisi tuko kwa chumba, tunaweza kukaa, tunaweza kupiga makofi, tunaweza kushangilia Bwana. Ni nani kama si wewe Bwana unaweza tenda yale ambayo mwanadamu hawezi tenda? Wengine wetu magonjwa yaliweza kutufinya Bwana. Hatukuona kama tutaweza kutoboa Bwana. Lakini kwa sababu wewe ndio una hatima ya kila mwanadamu, umetuwezesha Mungu wetu. Wengine wetu tulikosa hata chakula Bwana.
Wengine wetu tukadhani hata tutaweza kabisa. Wengine wetu wanadamu walituahidi mambo mengi sana. Lakini Bwana wewe ambaye ahadi zako ndio naamini. Ulibaki mwaminifu. Ndio maana tuko hapa Bwana. Sikuleta shida zetu Mungu wetu. Lakini kusema asante. Asante kwa kuwa na sisi. Asante kwa sababu najua na mipango mema kwa kila mmoja wetu. Inua mkono yako mwambie tu Mungu asante. Asante Baba. Mwambie asante Mungu wetu. Asante kwa yale yote mfano. Asante Baba yangu. Asante wewe mwaminifu. Asante kwa hali yote wewe unabaki nayo. Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema hawataabudu Mungu mwingine. Hata wakiingizwa kwa maji, hata watumbukizwe kwa moto, moto ambao umejaa namna gani, wewe unabaki kuwa Mungu. Hata usipotubariki, hata usipotuponya, hata usipofanya kitu chochote, unabaki kuwa Mungu. Haleluya kwa jina lako Bwana. Nasema asante kwa uongozi ambao umewapatia Bwana. Na vision ambao umewapatia watumishi wako mfano. Ya kusimama watu wako na encourage Mungu wangu. Asante kwa sababu najua utawapatia kile ambacho wanahitaji Bwana. Na zaidi Bwana, maana wewe ndio Mungu ambaye unajua uliumba kila mmoja namna gani. Wewe ndio una mpango ya kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye ana mipango ya mwanadamu mwenzake. Wewe ndio unapeana pumzi ya bure. Hakuna mtu amelipia pumzi hapa. Umetupatia bure kabisa. Ni kumaanisha kama umetupatia pumzi na umetupatia uhai, wewe unajua vile hiyo pumzi itaweza kukaa kwa hii dunia. Wewe unajua hiyo pumzi itaweza kuambatana na namna gani kwa hii dunia. Na ndio maana tunasema asante kwa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa. Asante kwa timu ambayo iko hapa hivi Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Nimeona imeandikwa the disabled. Lakini tunajua you are able. Watu wanaweza kuwa wako disabled. But we serve a mighty God who is able. Our God, you are able. You are able, you are able. Forever you are able, Jehovah. We lift your name up high. And high forever you remain high. We give you glory. We worship your holy name. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. As we enter this month of December, na tafsiri na na, I declare that in December, jinsi nimeingia kwa hii nyumba, kama mtumishi wa Mungu, hii December Christmas mtakula vizuri katika jina la Yesu Kristo. Nyumba ya jirani haitanukia chapati yako ikose. Hautakosa katika jina la Yesu Kristo. Mungu ataleta njia na wewe utafurahia katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Wakati ambapo Job Ayubu aliona yote yameisha, hakuwa na tumaini lolote. Lakini Biblia inasema kwamba wakati ambapo aliona yote yameisha, Mungu alimrejeshea. Alimrejeshea kuliko mwanzo. So bila ulianza hii mwaka Januari, leo mimi ni mtumishi wa Mungu katika jina lake Yesu Kristo. Mimi sijakuja hapa kwa sababu nataka kukuja hapa. Hapana, ningeenda mambo mali kwingine. Sijakuja hapa sijalipwa mimi nikuja hapa. Ningeenda kulipingine maana mimi huenda mahali nalipo pesa mingi pia. Lakini Mungu amenituma hapa niwaambie leo ya kwamba maisha yenu haitabaki vile ilivyo katika jina lake Yesu Kristo. Ya kwamba kuna tumaini kwa wale ambao wamtumainie Bwana. Ya kwamba kuna angazo linakuja. Ya kwamba nuru yake inaangaa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba haijalishi usiku umekuwa mkubwa namna gani, bado kutafanya nini? Kutapambazuka. Hii Christmas natabiri wema katika jina la Yesu Kristo. Natabiri wema wa Bwana utakuwa kwa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini kusema amen, sema amen mzuri. Natabiri katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nyumba yako itakuwa salama. Hakuna mtu atakufa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwenye tena hospitali katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono juu na tumshangilie Yesu kwa sababu tayari ametenda. Kwa imani tunapokea matendo yake. Mambo
inua Bwana inua, inua inua, inua Bwana inua, sababu yu mwema. Thank you, Jesus. Ai, vai, se viu, hein?